Kwa majina naitwa Agnes Kibet. Competition ya leo haikuwa rahisi, ilikuwa tough. Nimekimbia 10 kilometers senior women, na race haikuwa rahisi vile. Ilikuwa a lot of competition juu kulikuwa na amount of money, so kila mtu alikuwa anatarajia aingie podium, but nashukuru Mungu nimekuwa mmoja wao, nimeingia podium. Na naweza sema haikuwa rahisi, but niling'ang'ana. Nilikuwa number 2 na nilifight, at least nimeingia hiyo podium na nashukuru Mungu. Yeah. So preparation yangu na aim for world championship, na hiyo ndio target yangu sana. Yeah, for now na prepare for next world, next cross country, maybe after Kenya ama Sotik, sijaona, wacha bado naenda kuona kalenda yangu, but my aim iko kwa 5k yenye iko France next month, tarehe 18. So na keep on na cross country. So far preparation si mbaya, bado nang'ang'ana some speed work. Yeah.